kwa mara nyingine tena katika uwanja huu wa Kigali Nyamirambo jijini Kigali. Mara hii timu mwenyeji wa mashindano haya unaweza kusema hivyo. Hey, katika hatua ya makundi katika kundi la klasi iliondoka na alama 9 muhimu baada ya kuichapa Green Eagles ya Zambia ambayo leo imepanda. Kwa hiyo timu mbili kwa kweli zimefanya vile. Kenya pamoja na waamuzi wake wote, Anthony Ogwayo kutoka Kenya pia ndio atakaosimamia mechi ya robo finali ya mwisho. Sasa tayari wachezaji ambao nitegemeo kwa timu hii ya AS Maniema, na katika mechi ambazo zimepita ni KCCA pekee ambao waliongoza. Leo Gor Mahia aliongoza kundi D, ametoka aliyeshika nafasi ya pili Green Eagles katika lile kundi la C, akicheza na Mutinzi Anje Mbolenga Fitna pia ameanzishwa kwenye kikosi cha leo na Imanishi Emmanuel, golikipa akiwa ni Nyema. Nao kama kawaida AS Maniema iwakilishe timu ya kikosi chao hicho kule mbe. Wakati kule upande wa kulia atakuwepo Doto Dio Mungela Tegi, kushoto mwamuzi akiwa nambari 2 ni Kasim Dila Lusa Bisu Kasisila ana vile vile. Basi na huyu Jimmy alikuwa unayemwona Jimmy Mwini Saransa. Acha tuone kandanda imeshaanza. Wameanza AS Maniema kutoka DRC wakicheza na APR, na nataka kufanya shambulizi la mapema kabisa huku wanaanza mipango Nionzima Olivier. Vamos a hacer un flick en el suelo sana kwa APR. Nionzima Olivier. Macho ya Wanyarwanda yako hapa. Amechezewa ndivyo sivyo. Watafanya nini wakati wa golikipa? Matumele. Nionzima. Mchezaji wa zamani wa Warren Sport huyo. Kuja kusajiliwa siku hizi. Unajua muda wote tutakuwa tunasambamba na Rayon Sport. Baadhi ya wachezaji karibu wanne walikuwa wakicheza timu ya Rayo. Kwa hiyo wana kazi ya kuweza kujifunza kwanza kwa pamoja kuzoea. Kwa ndani kule. Wanaondosha mwamuzi asema foul. Heka akauondosha Likwela Yelemaya Dennis. Wachezaji wa Maniema ni kutoka huko mjini Kindu, kutoka Bukavu tunaelekea huko katika eneo hilo la Kindu. Lagi sasa, lagi hakuna kitu. Kuna nafasi alikuwa anaonekana Manishimwe Jabel huwa anapenda kucheza mwenyewe, hii ana hiyo kasumba kucheza na wenzake inakuwa ni vigumu sana au mchezaji. Hiyo ni kasumba alionayo. Anaweza kumwekea Manishimwe Jabel. Washambuliaji wengi ni wachoyo hivi. Hatua hii ya robo finali. Kwa hiyo bado ni kazi nzito kwa wenyeji yani. Wanaofia aliwakuta Misri. Aliwakuta Misri. Wakalikuta ni watazamaji. Wakuta Algeria ndio anakwenda kucheza finali. Wanzao Senegal. Kazi kwelikweli. Itina Ombolenga. Lazimisha kule katika eneo la hatari. Nafasi nyingine. Hey, yule. Sugra Ernest, vipi? Wafasa ndugu zetu ni yale yale. Ni yale yale. Vipi? Sugra Ernest anapoteza nafasi nyingine nzuri. Amempa kweli. Ile kimekumba. Jabel alimwekea. Akavusa mpira ule. Lagi lakini da. Ah, jamani. Mambo mazito kwa kweli. Bila shaka ataanza kuona salaba ni mzito sasa. Hakika ateza nafasi nzuri Ali Nionzima. Ateza sasa AS Maniema nao. Ngoma inakuwa rahisi tu. Ni kama kitu
kuna kiruka ambacho ni obstacle kinakuzuia usiende. Kiswahili cha Tanzania. Mitina Mbolenga. Mcheza uzuri sana. Chenga chenga hivi za maudhi. Kama pale unapotaka unatembea barabarani unakuta watu wameweka jiwe kubwa katikati una, au unapoendesha gari huwezi kupita. Kiunzi kile. Sasa ndio ndani kule. Pasi nzuri sasa ile. Nataka kumchuka. Lazi. Takusawisha pengine sura MSD. Ndio huyu jamaa naye mshambuliaji huwa ni mfungaji wa magoli. Lakini wamefanya mashambulizi mengi. Ila kumalizia sasa ndio bado kuna tatizo kwa timu ya APR. Shamba moja imeongezwa sasa. Wanatengeneza nafasi. Lakini mambo yanakuwa ni magumu. Dakika 45 zimeshakamilika. Katika uwanja huu wa Kigali Nyamirambo, jijini Kigali, Rwanda, apoteza nafasi Subira Ernest, bila shaka atakwenda kulaumiwa na kocha. Bila shaka. Hakuna goli kwa timu zote mbili, APR dhidi ya IS Manyema Union kutoka DRC. Basi ananduguye pia. Nafasi nzuri wanatengeneza hapa. IS Manyema mwamuzi anasema nyanyuka, kangata filipi. Kapeta ile. Kule kwetu nasikia amepeta, mwamuzi anapeta ujue hapo. Ile ile cha kwanzito. Yeah. Chapelle. Nyonzi Mali. Anajaribu kulazimisha mbele huko. Manishimwe. Manuel Manishimwe kama winga hivi. Winga kushoto. Anavutia sana kumtazama. Anavutia sana. Mchezaji wa timu ya taifa. Ya, anavutia sana. Afu wana misi mchezaji Muhajiri nduguye Haruna Niyonzima. Blanke kwepo naye yule ni hatari. Ndiye mfungaji, alikuwa mfungaji katika msimu alikuwa Mzombo Arnold. Akaanguka wewe. Alikaanguka. Sasa IS Manyema wanajipanga na wenyewe. Wanataka kufanya kitu watafanikiwa. Ana block uzuri kabisa mlinzi yule. Atrevo maridadi kweli kweli. Poteza balance ya control. Manishima. Utela entru. Anawacha vizuri sana Fitina Ombolenga sasa. Anakokota maridadi sana. Anajaribu kuweka ndani kule. Cheza maridadi kwa utulivu kubwa mbenji ule. Nizamu sasa ya IS Manyema. Gimbi Mbumbi. Anajaribu drive mwenyewe. Ataweza kumuona nani? Mwanatake huyo Mangwende pale. Mangwende, Mangwende. Manishimwe. Manishimwe Mangwende. Hatari hiyo baba. Eh bwana. Vitu hivyo bwana hapa Kigali. Endelee kuona burudani. Kilangalanga. Kuna rafiki yangu kule Tanzania. George wa Uganda. Anambia hiyo mechi tamu sana. Ailewi nani anakwenda manake nipiga nikupige. Eh bwana. Lagi. Nivuta nikuvute kwa kweli. Bado mechi ni ngumu. Jaribu kupapana bado. Lagi jaribu hakuna kitu. Ya kaka. Kwa Rwanda mambo ni mazuri, mechi zinapigwa kwa kweli. Ni mtu wa mpira kweli. Na mchezaji wangu sana George wa Uganda. Ase? Amekuwa akiandaa mechi. Anaweza kaileta hata APR ama Rayo ikacheza mechi ya kirafiki Tanzania kama ambavyo Agosti 25 Taska ya Kenya itakuja kucheza na Gwambina katika uwanja wa Gwambina kule kwa Geita. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Sasa nzuri kwa timu hapo. Waileta ehe. Ya sala. Amaongocheza uzuri kabisa kiungo yule. Nzima Olivier atakutuambia mnapiga piga stories za nini bwana, nataka kuweka mambo hapo sawa. Ikona ile kwa IS Manyema Union. Captain Gimbi Mbumbi anakwenda kupiga, amemwachia ya sala Obongo. Amemina ndani kule, cheza goalkeeper. Rogili Omar alikuwa amejisahau, maana kibda mrefu hajasalimiwa. Kweli. Rogili Omar kaloa pale. Ameikataa lakini kwa maridadi sana. APR
wapo kwenye pressure na uzuri wake yeye ni mrefu mrefu sana jaribu goalkeeper wa Mukura leo kwa goalkeeper wa IPR baadaye kenda katika klabu ya Msanze na hatimaye kenda Butare Samirudi pia wana venja jaribu kumimina majalo ndani kule cheza vizuri kabisa walinzi wale Shima Kefe hakuna kitu alia sekunde tu acha tuone hali itakuwaje robo finali ya mwisho hii APR wanalazimisha Claude kuna mchezaji uko chini Utela Andrew kwambia hakuna anaomba kule referee hujaniona kanyanyuka hakuna muda wa kupoteza kwa sababu wao wanahitaji bao haya mabadiliko mabadiliko ile goalkeeper sasa anatoka Matumele Monzobo Arnold goalkeeper na anaingia goalkeeper mwingine Tigo la Kilebela Lineka hey! Wanamwamini huyo bila shaka mikwaju wa penalty sasa Tigo la Kilebela Lineka huyo ni Mugisha huyo kocha wa goalkeeper wa IPR goalkeeper wa zamani wa Uganda Cranes yeye hataki kubadilisha anaonekana mwamini kijana wake pressure sasa zile dakika tatu anashtua zimekamilika bonge la mtu bonge la mtu sasa sijakaingia nayo hii hakuna kuna anaingia hapa na kutana nayo ngome naishi hapo jaribu kutandika mkwa chini chini kule amekosa nafasi hiyo APR na kumefanya kazi bure. Tibola Lineka. Bonge la mtu akikaa golini anatisha kama simba, asijakaa simba kuchora tu. Akikuna golikipa anaweza kawa ni bonge hivi hapa anatisha kwa likweli afu. Mechi imemalizika kwa slow. Hili wanatakia na fair play. Kuna matata. Safi kabisa. Robu Gilinde anaingia langoni. Omar. Acha tuone. Yeye kocha naye hali yake kocha la usadisi mambo ni magumu kwa kweli mkwaju wa penalty wa kwanza anakwenda kupiga Biasala Amongo Biasala Amongo nafasi hiyo sasa kwa AS Manyema Biasala Amongo kaka ndani ya kimio alikuwa ameenda kashika njia sahihi kabisa Rogi Omar lakini mpira ulikuwa na kasi na umemzidi moja penalty ya kwanza amepata AS Manyema Union kutoka DRC amepiga chini chini mpira wa chini chini unakuwa mzuri zaidi inakuwa rahisi kufunga bao labda kama ni bahati mbaya tu lakini pia chini chini wanaambiwa au anainua tabasamu lina mengi hilo hiyo ni Manzi Tibola Lineka anaenda kupiga captain Manzi Tier. Manzi Tier. Mambo yatakuwaje? Nahodha anaenda kufungua kibarua hiki. Manzi Tier. Yuko pale anashusha pumzi. Roho yake mkononi inataka kutoka puani anarudi sasa. Amuza sema piga kaka vipi? Manzi! Amecheza goalkeeper. Tibola Lineka. Opoteza penalty hapa. Amemuonyesha Manzi Thierry. Anajiamini. Amemuonyesha goalkeeper na amepiga upande ule ule ambao alipiga. Goalkeeper mwenzie wa AS Manyema. Hajatoka mbali alipopiga. Hakika APR ni bala. Wako nyuma sasa. Anakwenda kupiga captain Ngimbi Mvumbi. Vumbi atatimua vumbi langoni kwa Rogiri Omar acha tuone Ngimbi Mvumbi anamtishia mithili ya simba mwenye hasira golini kule Ngimbi Mvumbi kaiweka ndani ya kimia hana mchezo huyo kama ridadi sana shuti kali Rogiri Omar anaona upande unaopigwa lakini ule mpira una kasi ule kama mshale. Unapopata unapopiga mpira piga namna hiyo. 2-0. Wanakwenda kupiga penalty sasa APR.
mikwaju ya penalti. Kocha ma goalkeeper. Ni kocha ma goalkeeper. Yes. Alikuwa akiona jinsi mambo yalivyo. Yeye ndo kazi yake sasa hapo. Utera entro. Yeye na Lineka. Utera entro anaisabia entro. Penalty nzuri sana Lineka amepotea maboya. Ukisikia kupotea maboya kwenda market ndio hii. Mara hii amekutana na chuma. Utera entro amepiga penalty nzuri sana 2-1. Anakwenda kupiga penalty ya tatu sasa AS Manyema Union. Hakika hali ni nzito kweli kweli. Hali itakuwaje? Asemani mmeshaweka. Anakwenda kupiga penalty ile. Boka mapita. Boka mapita. Atafanya nini? Hatua kadhaa nyuma. Ah, ni nafasi sasa Boka mapita. Tatu. Penalty nzuri sana anapiga AS Manyema Union. Penalty zote tatu ndani ya kimia. Boka ambao pita amemtesa sana Rogiri Omar. Amemtesa. Anamtesa sana, anapata mateso kweli kweli. Okay. Sasa Tibo La Lineka. Huyo ni kocha Mgisha huyo. Anawaza kweli kweli alitakuwaje. Mkwaju wa tatu wa penalty anakwenda kupiga IPR. Unamwona mkwara huo? Anakwenda kupiga fitina Ombolenga. Mlinzi wa timu ya IPR. Mpira una upepo huo bwana fitina vipi? Ana na upima pima. Labda anataka kumpimia shuti. Fitina Ombolenga uso kwa uso na Tibo La Lineka. Ni penalty ya tatu, tazama hii. Fitina! Kapiga upande ule ule Lineka anajilaumu kwamba nimeiona hii. Ilibaki kidogo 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 kidogo. Anajilaumu kweli kweli. Fitina Ombolenga anaweka penalty ndani ya kimia 3-2. Roho inamuuma. Naumu kwa sababu yani nusura audake uko chini chini tu. Na alivyopiga naye hakupiga sana huyo Ombolenga. Kwa juu wanne wa penalty kwa AS Manyema Union. Golikipa Rogiri Omar anajiuliza hali itakuwaje. Nafasi nyingine hiyo kwa vijana wa anaiweka ndani kule maridadi sana. Penalty nyingine ile inapigwa na Sefu Masumbuko pia. Huwa kawaida huyu goalkeeper Rogiri Omar sio hodari sana kudaka mikwaju ya penalty. Wanafahamu hata wenzake alipokuwa katika klabu ya Mukura Victor Sport hakuwa hodari sana. Sasa penalty yana anaenda kupiga vijana wa AS Manyema Union. Hali ni mbaya kweli kweli. Pia ndio anakwenda kupiga sasa. Eh? Pia ndio anakwenda kupiga. Sijui hali itakuwaje. Anakwenda kupiga penalty ile Ishimwe Keve. Goalkeeper kule Tibo La Lineka. Anaangalia watafanya nini. Pasi ile sasa Ishimwe. Atafanya nini? Ishimwe anampimia Keve. Mkwaju wa hastari. Anaweka ndani ya kimia Ishimwe Keve. Sasa ni mikwaju minne kwa mitatu ya penalti. Anakwenda kumalizia AS Manyema. Golikipa hana cha kufanya Tibo La Lineka. Anamwambia kula tano mwanangu umeninyosha. Kula tano. Kula gwala ile umeninyosha sana hii. Sasa itakuwa ni hatari sana kama huyu mkali huyo. Hii penalty inaweza kuwa ya mwisho kama watapata. Wakipata hii manake APR wanatoka. Wanayaga mashindano ya Kagame. Nafasi ya mwaka huu mwisho kwa AS Manyema. Anakwenda kupiga Likwela Sumaka. Nafasi hiyo 1-2-3 APR wapo kwenye mashindano anatoka Likwela. Oh yes. Yes. Rogiri Omar sasa ni maridadi sana, anakosa mkwaju wa penalty. Anaokoa. Ameokoa hii. Kama ingeingia manake ingekuwa bye bye kwa APR. Sasa. Lakini bado penalty zinaendelea. Rogiri Omar leo kama atashinda hapa APR kwa mkwaju wa penalty, atakuwa ni shujaa na watu watalala usiku mwanana. Asante. Uwanja wa Kigali unanyanyuka. Subiri tuone
usiandike mate bwana. Sasa usiandike mate na wino. Sasa penalty ya mwisho kiandi ule ule Epiara kikosa penalty, anatoka akishinda, wanaendelea. Haya, unaona mtihani huo sasa. Paka anakwenda kupiga bilingula lagi lagi lagi, atafanya nini bilingula lagi? Nafasi hiyo lagi, Epiara amejikanga ndani ya kikango, nje Rwanda inazizima kimya. Reo nje, Epiara nje. Sawa, ndo hivyo. Aya, si Manyema wanakwenda. Pensi sasa. Wanakwenda kama kawaida. Kwa mikwaju minne, kwa mitatu penalti. Ile ngalalakia na shangaa. Hapa ndo pika. Kipa licha kwamba alifanya vizuri sana Rogelio Mad kwa kuokoa penalti ambayo ingewafanya waendelee. Wazee wa Bolingo kama kawaida, wazee wa Bolingo na Ngai ni furaha. Amenuna bado kocha. Bado utafikiri hajafunga machi. Utafikiri tu. Hajachangamka. Basi jamaa kazirai sasa. Mashabiki wanaondoka leo, APR wanaondoka. Basi tunawaachia wageni. Basi ndivyo katika soka.